manze siku hizi mimi nasikia tu bibi yetu kini. Ikini bull tu yani naboeka. Unataka kuniambia pia bibi yako anakubovu nyi bibi yangu ananibo? Chai. Mimi na kwa bibi yangu ananibomba. Wewe kweli unaongelelea nini bro? Naongelelea bibi yae, yani rege imesimamishwa buda. Rege gani tena bro? Mimi na kwa mwenye bibi yangu mzee ananikalia siku hizi. Imagine jana tukitoka base. Mimi nimeingia kijani masaa 9. Acha zako zimeanza kulipuka sasa. Sasa tunaongea ma story za wife. Umesikia usipata moja mangwele mpenda joka smoker last bonua mkuru wemba kasi amedeli mmoja. Undugi ya deno. Oh my god. Oji usipata mangwele mashashi moja huyu last bone moja joka smoker. Si ndo nakuuliza ndugi yake deno, si najua brother yake ni deno. Umwanya alikuwa apiga maslimu. Eh huyo. Eh ulisikia. Sasa unachikiu jamaa, uo boys mwenye alienda kuzikwa juzi. Sio nasikia anda kuambia alimadwa juzi. Eh? Na juzi. Saa ndo nakwambia, wachikio siku boys za kimadwa, nilikuwa na yeye. Spata moja. Mimi nilikuwa na yeye. Spata wewe. Mimi nilikuwa na yeye. Sina kuambia, ndo nakwambia, wachikipo kwa kinyozi uti. Huyo uti mmoja huyu. Tulikuwa tunashikishia hapo. Wakati tunashikisha hata choki yetu kwa tuna tunapiga choki moja na mjenga choki anamjenga choki sio tunapiga choki moja kidogo hivi wakati sasa jaba imeshika ina test nyama ya kuku nilisikia kwa kuna kando yangu hivi napata muhuri amelala na damu inatiririka ala nikashinda nini awe pia ndio apenda kutungora hata dili aje hapo kando sio kwambia alishapo risasi mbele yangu. Aye. Mimi na kumbe jabu nilianza kushukia hapo hivyo nikaanza kutetemeka hata pale njugu ile anguka siko najua. Hiyo jabu ilikuwa ya alianye alikuwa anashikisha. Tilikuwa anashikia debali. Bro, mimi kifikanga hapa hata tuikae. Watu wakaanza kuchizi na hizi matawi. Joyce. Nakwambia kwanza siku John, kwanza John tende anamteka wala whisky. Joyce moja. Ni mali yangu mzee huyu. Ni mali yangu bro. Unajifuna ameiva? Ni mali yangu huyu. Kweli wewe unachimbanga kila shimo ni? Mama kupanda? Au ni mali yangu bro. Na sasa jonte na wewe sasa nani ndo nani? Ushaenda kupimwa HIV wewe? Bro mimi hizo ndo vinyo siwezi fanya bro. Yeah. Mimi hizo ndo siwezi fanya. Hizo vitu za sijui HIV sijui nini. Sitambui bro. Mimi mzee najitambua bro. Kwanza udem. Sikia kwanza tukumkatia hivi. Alikuwa ashaingia boss. Mama yangu wewe. Eh bro sina. Wewe. Hata tu nene ikaleta tu kitabu tu kuanza kukuchangishia. Alafu bro. Zako ni kazi manza kureport. Siwezi kaa hapo mimi ndanganya. Ano jamani za kana chuchutivu nafani ndiuri di mwana. Ayo, usiki basa ni mwana zile makusaga. Hei, mbukiwende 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 mbuk